wanafunzi, leo tunazungumzia sarufi. Tunazungumzia nini? Sarufi. Ha, sarufi. Mnamuliko wa vitenzi. Mnamuliko wa vitenzi. Kwa hivyo tunakuona vitenzi mbalimbali kama vile nawa, kula na finya. Kisha mtanipea vitenzi vingine katika hali ya kufanyisha, hali ya kufanywa na hali ya kufanyana. Tunaelewana vizuri? Nawa, tutapata nini? Navisha. Navisha. Hali ya kufanyia, hali ya kufanywa? Nawisha. Hali ya kufanyana. Hali ya kufanyana ni nini? Nawa. Nawa. Hali ya kufanyana ni nini? Nawishana. Kitani ni una. Nakula tutideri hapo. Tunaendelea. We kijana, nasikia unaitwanga Uncle Daddy, simama. Kaa chini. Hali ya kufanyisha kitenzi kula ni nini? Kula ni nini? Katika kitenzi hali ya kufanywa ni nini? Hali ya kufanya ni nini? Na hali ya kufanyana. Kwa hivyo kitenzi finya, kila mtu tutasema hali ya kufanyisha ni nini? Finyisha. Hali ya kufanyisha ni nini? Finyisha. Kufanywa? Finywa. Kufanyana? Fanyana.